song ni ya wase wa dando. Maze huko kila mtu ni mko. Fred Omondi, ambaye ni kakake mdogo Eric Omondi, kutokana na ripoti ambazo zimekuwa zikiweza kusambaa kule mitandaoni ni kwamba aliweza kufariki asubuhi ya kuamkia leo kutokana na ajali mbaya ya barabarani ambayo inasemekana iliweza kutokea maeneo ya Caltex hapa jijini Nairobi. Na kulingana na ripoti ya polisi ni kwamba Fred Omondi alikuwa akiweza kusafiria kwenye pikipiki ambayo ilikuwa inapitia kwenye upande ambao haustahili, na ndio maana waliweza kupata ajali mbaya barabarani na kuweza kugongwa na matatu, ambapo Fred Omondi aliweza kufariki papo hapo. Na inasemekana kwamba mwendesha pikipiki ambaye alikuwa anambeba Fred Omondi aliweza kupata majeraha na akaweza kupelekwa kwenye hospitali ya Mama Lucy hapa jijini Nairobi. Na tumeweza kuona wacheshi wakiweza kutuma risala za rambirambi kwa familia yake Fred Omondi baada ya kuweza kupata ile habari mbaya ya kifo chake Fred Omondi. Pia tumeweza kuona Eric Omondi kupitia kwenye ukurasa wake ameweza kupandisha hii video, alafu akaweza kuandika go well brother. Tunamwomba Mwenyezi Mungu akaweza kuilaza roho yake Fred Omondi mahali pema peponi.